Okay. Pro trading, hii ni situation ya trader kutrade kwa kutumia mtaji wa kampuni. Kuna makampuni mengi tu ambayo yanafahamika kama prop firm ambayo yana provide mitaji mikubwa kwa trader wenye uwezo. Trader ambaye ana uwezo wa kufanya speculation kwenye masoko na kuleta matokeo chanya. Naposema matokeo chanya maana yake kukuza account, kuongeza profit. Prop firm wanataka profit. Unaona, ndio maana wanamtafuta trader ambaye ana uwezo kufanya prediction sawa sawa zikaenda sawa sawa kweli kweli. Na ndio maana kabla hawajakupa account, kwanza wanakufanyia assessment. Assessment yenyewe inakuwa ni account fulani kama demo lakini sio demo. Una trade na wanaangalia sasa uwezo wako wa wewe kukuza au kuongeza profit kwenye huo mtaji watakokuwa wamekupa hapo kwenye assessment. Then baada ya hapo wakishaona uwezo wako ama ability yako ndo wanakupa mtaji, unaanza kutrade kwa kutumia mtaji wao. Na condition ni kwamba mna share, mnagawana faida 50% kwa 50%. Let's say umepewa account labda ya dola 100,000 ukatengeneza faida dola 50,000, maana yake utachukua dola 25,000 na wenyewe watachukua dola 25,000. Sasa basi, prop firms ni makampuni, yapo makampuni mengi tu ambayo kwenye trading yanatoa hii huduma. Wewe unachotakiwa kufanya, nenda Google search, andika prop firm, utaona yanakuja makampuni mengi na utafanya research yako mwenyewe kugundua ipi na kufaa, then utajiunga. Kuna account ya dola 200,000 au dola 150,000. Ili uipate account ya dola 150,000 utatakiwa kutoa dola 100 labda. Unalipia dola 100 unapata account kubwa ya dola 150,000. Lakini kabla ya kuipata hiyo account na kuifanya iwe uanze kuitrade na kutengeneza profit kugawana, kwanza utapitia kwenye assessment yao. Watakufanyia assessment ili wajue kwamba wanampa account trader ambaye ana uwezo wa kutengeneza profit au wanampa account trader ambaye hana uwezo wa kutengeneza profit. Kwa sababu kama nilivyokuambia, haya makampuni yapo kwa ajili, yana exist kwa ajili ya kutengeneza faida. Na ndio maana yanataka kuwa fund trader wenye experience, wenye uwezo wa kufanya prediction sawa sawa. Sio tu wenye experience, wenye uwezo wa kufanya prediction. Unaweza kuwa huna experience lakini ukatokea kuwa na jicho la kugundua kwamba bei itaenda wapi kutokana na factors mbalimbali ambazo au condition ambazo wewe umejitengenezea au wewe umejisikia. Kwa hiyo haya makampuni yalikuja baada ya kutokea kwamba kuna watu wenye uwezo mkubwa wa kufanya prediction lakini wana mtaji mdogo. Wana kiasi kidogo cha pesa na hivyo ikawanyima ile fursa ya kuweza kufanya speculation na kutengeneza profit. Kwa hiyo ndio maana yakatokea haya makampuni ambayo yenyewe yana mtaji, yana pesa nyingi, yanakupa pesa wewe kama una uwezo na umesha pass kwenye assessment zao, wanakupa mtaji mkubwa. Huo mtaji mkubwa unaenda nao kwenye masoko, ukienda nao unaenda kutrade na wana set condition usilose. Kama wamekupa account ya dola 150,000, manake watakupa condition inategemea. Let's say kwa mfano labda usipoteze zaidi ya dola 30,000 au usipoteze zaidi ya dola 50,000. Ukivuka hicho kiwango chao ambacho ni wamekuwekea wenyewe, usipoteze zaidi hapo, manake unakuwa umekosea masharti yao na wana block account, unakuwa umefeli kwa namna nyingine. Sio kwamba ukishapewa account imeisha, no, hiyo account wanakuwa ni ya kwao, wao wanaimanage wao. Wewe kazi yako ni kuplace trade, na kama faida imeongezeka unapewa cha kwako, wanachukua cha kwao, account inabaki pale pale, unaplace tena trade, unapata access ya kuweka trade zako, kubuy au kusell kwenye akaunti yenye mtaji mkubwa. Unaona, kinachopatikana mnagawana. Unaona, kwa hiyo hivyo ndivyo prop firm au prop trading jinsi inavyofanya kazi. Unatakiwa kuwa na uwezo wa kufanya prediction sawa sawa. Unatakiwa kujihakikishia kwanza, lazima wewe mwenyewe usha trade. Uwezi ukawa wewe mwenyewe hauja trade hata dola 10,000 hizi hujachezea na kuona kwamba una uwezo wa kukuza hela alafu ukimbilie kwenda kwenye prop trading. Unaona, hapo utakuwa unabeba mzigo mkubwa sana ambao sio size yako. Kwanza wewe mwenyewe make sure una trade kwa hela yako wewe mwenyewe, hata dola 10 umetrade. Umeona, usiogope kuhusu kupoteza. Ni kawaida, ni kujifunza. Unachotakiwa wewe ogopa kwamba ukipoteza afu usipojifunza kwa nini umepoteza, hapo ndo unatakiwa uogope. Lakini ukitokea umeweka hela afu umepoteza, jua kwamba ni hali ya kawaida kwenye market, ni kitu cha kawaida kwenye market. Unachotakiwa wewe pale ni kuchukua funzo kwamba ni nini kimesababisha wewe umepoteza, ili siku nyingine usije ukapoteza tena kama ambavyo umepoteza. Kwa hiyo hivyo ndivyo prop trading inavyofanya kazi. Ukishakuwa tayari wewe una uwezo wa kuigenerate hata hii dola 10 na kuiongeza ikafika mpaka dola 50,000, let's say mpaka dola 100,000,
hapo sasa unaweza wewe mwenyewe ukajipa go on kwamba unaenda kwa prop trade, prop film, ukaenda ukafuata hizo condition zao, kama kununua ukanunua account hiyo, then ukaanza kutrade kwenye account kubwa. Ukiwa huna wewe mwenyewe maarifa mazuri, hujajihakikishia, uwezi hata kukuza account ndogo, manake hata ukienda kwa hawa makampuni ni kazi bure. Watakupa account kubwa utapoteza, watakunyang'anya account kama ulikuwa umeilipia, utakuwa ndo umepoteza tena. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa wewe mwenyewe ujihakikishie kwanza una uwezo wa kufanya trading, hata hiyo dola 10 kianzio cha chini cha broker wako unaweza ukakikuza kikaenda paka dola 30, dola 50, dola 70. Hapo unaweza ukaenda sasa kuchukua mkopo ukatrade kwenye account kubwa. Kwa hiyo mimi sina affiliation na kampuni yoyote ya prop film. Unachotakiwa wewe nenda Google, ka search mwenyewe, andika prop film, zitakuja pale kampuni nyingi. Utafanya research yako mwenyewe ya kujua kwamba kampuni gani inakufaa wewe mwenyewe kulingana na matakwa ya wewe mwenyewe. Kumbuka kwenye trading kila kitu ni juu yako wewe mwenyewe. Wewe ndio muamuzi wa account yako, wewe ndio muamuzi wa biashara yako. Kwa hiyo utaamua wewe mwenyewe utumie kampuni gani kwa sababu gani, hiyo yote ni juu yako. Asante sana kwa kunifuatilia.